بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عمر كل حين وزمان بعلماء وحفاظ وأولياء وزهاد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد. Namuhimidi Allah tabaraka taala ambaye kaimarisha kila nyakati na wakati kwa ulamaa wakubwa na vigogo katika hifadh. Pia Allah kaimarisha pia kila wakati pako vipenzi wake na watu wenye kuikataa dunia na kuipa nyongo. Nashahidia pana mola isipokuwa Allah pekee yake hana mshirika. Nashahidia bwana wetu Muhammad mja wake mtume wake, Allah msalie msalimishe kwa wingi mpaka siku ya hisabu. Nimesikia sauti hizi za ndugu yangu Abu Hudhaifa Luqman Rumonge. Kwa kweli zimenisikitisha zikanihuzunisha kuona yeye ndo ametuma hizi audio na aliobeba humu katika hizi audio au maneno ambayo yako katika hizi audio yamenisikitisha sana. Na maneno yanisikitisha yako sempuli mbili. Sempuli ya kwanza, swali langu ambalo nimemuuliza amenijibu kinyume na uhakika. Yaani kwa kifupi, ndugu yangu anaweza kuwa amejibu kinyume na ukweli. Najaribu kutumia maneno mazuri kwa sababu tu katika elimu tufaidishane. Na sempuli ya pili, hoja ambazo zimo na fikra ambazo zimo katika hii audio zimenihuzunisha sana kutoka kwake yeye. Jambo tuanzie la kwanza. Abu Hudhaifa, sikutegemea kama unaweza ukaniambia ukanijibu kinyume na ukweli. Niliposikia hii audio yako au ya kwanza kabla ya hii audio yako, nimejua kama unabeba fikra za Ibn Shams, Muhammad ibn Shams. Huyu kijana wa Syria yuko Alemania, kajitokeza kwa leo anavuruga ulimwengu au jamii za Warabuni. Nimekuwa na percent kadhaa kama uko na kunywa fikra kwake, na kama sio kwake utakuwa umechukua kwa mwenzake ambaye ni mpungufu wa maarifa, Al-Khulaifi, Abu Jafar Al-Khulaifi. Kama sio yeye itakuwa ni mzee ambaye kachoka maskini katika uzee wake, Abdurrahman Dimashqiya. Na kama sio kwake itakuwa ni kwa Adil Ali Hamdan. Ndio nilikuwa nadhania nilipokusikia mara kwanza. Nikakuuliza unamsikia Ibn Shams, ukanikatalia. Lakini kusikia hiyo audio yako nifika na hakikisha 100% kama umeyachukua kwa Muhammad ibn Shams. Hoja zote ambazo umetoa katika audio zako nitazijibu, ndio kipengele cha pili. Fikra ambazo zimebeba hizi audio, hoja zote ulizozitoa zote umetoa kwa Muhammad ibn Shams zote, au basi niseme zote amezitamka Muhammad ibn Shams, huyu kijana wa Syria, na nitazijibu zote na watu wajue kama zote umezitoa kwake. Sasa kitu nitakuomba kwanza, na kuomba unirudilie, urudi hapa unijibu hiyo tena kwa sauti, kwa sababu nishaona ile tabia yangu ya zamani ambayo nilikuwa natumia ya kutokaza, yani manake upole fulani katika masala ya munakasha wa dini au yani namwacha mtu asiwi muwazi sana katika kujirejea. Naona kama hiyo njia inasababisha watu sifaidiki sana. Kuna wakati unamdhania mtu, unasikia tu mtu gisi mathalan unajibu hoja ya mtu anakaa kimya, unajua kama amejirejea. Kumbe baada ya siku kadhaa ukija kumuuliza
anakwambia sikujirejeaga. Ili jambo lishanitokea na baadhi ya wenzangu katika tulabu ilmu na lishaniletea madhara sana. Kwa hiyo naomba, yani hivi sasa nabadilisha uslubu kidogo, naomba urudi hapa kunijibu hiyo audio yangu. Je, hizi hoja umezitoa kwa Muhammad ibn Shams? Tena jitahidi usiwe muongo Sheikh, jitahidi uwe mkweli. Unaona, kwa sababu kama hukufanya hivyo nitachukua hoja yako moja moja niiweke katika hii audio yako dakika 16 na hoja fasipo umesema hoja yako nichukue kwa Muhammad ibn Shams niiweke, yani herufi ni zile zile, sema tu ulisema Kiswahili akasema Kiarabu. Acha watu wenye wanajua Kiarabu wafike wanagundua kama haukunijibu sahihi. Sasa kama utakuwa umechukua kwake, umetereza, rudi unaambia bana, nimetereza, nimechukua kwake. Kwa nini? Kwa sababu unakumbuka mwenyewe katika elimu kwamba mwana wa elimu akiwa ni muongo kwenye mazungumzo yake na binadamu wenzake, ni haramu kuchukua elimu yake. Kwa kifupi, shehe akiwa ni muongo, ukigundua shehe muongo katika mazungumzo yake ni makosa kuchukua elimu yake. Na wewe unajua hicho kitu. Sijakutuhumu uongo kwa kweli. Inaweza kwa labda ni ubinadamu umekuingia ukanijibu kinyume. Fursa ingaliki. Njoo unaambie kama nimekuwa nimekosea, hizi hoja nimezichukua kwa Muhammad ibn Shams. Na mimi nimejaribu kutafuta watu ambao wameishi na wewe karibu yako. Au sio karibu yako, kwanza kwa aliishi na wewe. Nikauliza Abu Hudhaifa anakuwa na tabia uongo? Wengi wakakusania kheri, wakamwambia hana hiyo tabia. Wengine wakaniambia bana, sisi tunamuonaga tu anaweka sana ekuteri kwenye yani samaa kwenye nani, yani earphone anaweka kwenye masikio. Sasa inaonekana kwamba anakuwa nafuata sana mambo ya YouTube. Kwa hiyo utakuwa ulimfuata huyu jamaa. Kama ulimfuata huyu jamaa, ndio naambie bana, mimi hizi hoja nimezitoa kwake. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nakusisitiza hili jambo? Mtu anaweza kusema sasa hili jambo liko kinyume na elimu. Zungumzieni masuala ya elimu, jibu hoja za kielimu. Pana faida mbili. Faida ya kwanza ni kwamba sisi wanafunzi wa elimu tufundishane kutokuwa waongo. Tuwe na tabia kwanza njema katika miamala yetu kabla ya kuambia watu elimu. Wallahi, kama kwenye akhlaq zetu na miamala yetu tukiwa na tabia mbovu, ndio pale jamii zinatukimbia. Ndio pale jamii zinaona maajabu. Huyu anasema vitu ambavyo hafanyi. Na Imam Malik anasema la yu'khadhu al-ilm min 4. Usithubutu kuchukua elimu kwa watu wanne. Safihun yu'linu safah. Mtu mpungufu, tena upungufu wake uko wazi, usichukue elimu kwake. Wa in kana arwa an-nas, hata awe anahifadhi hayo. Wallahi mimi nawajua watu wamekaa kabisa mbele za watu wanatoa mawaidha kwenye mamimbar, lakini wako na upungufu wa waziwazi, lakini watu wanachukua elimu kwa. Imam Malik anakataa. Akasema mtu wa pili, swahibu bid'a yad'u ila hawa. Mtu wa bid'a na anawahamasisha watu waingie kwenye bid'a zake. Waman yakdhibu fi hadithi an-nas wa in kuntu la attahimuhu fi al-hadith. Na mtu mwenye kwenye mazungumzo ya watu anasema uongo, ingawa simtuhumu kwenye hadithi, lakini anasema uongo. Mazungumzo ya watu, akiongea na watu wanadanganya, mtu muongo, tusichukue elimu kwake. Haya ni mambo katika vitabu vya elimu tumeyapuuzia, ndio maana tunafedheheka. Mpaka mtu mmoja ananiambia, Sheikh bana, sisi kuna shetu kwa tunamtetea, tunampigania, lakini hivi vituko wanavyofanya mdomo unajaa mati. Wa salihun abidun fadilun in idha kana la yahfadhu ma yuhaddithu bi. Na mtu mcha Mungu, mtu bora, lakini hana elimu, haifadhi, huyo sio mtu kuchukua elimu kwake. Ni mcha Mungu kweli, lakini hana elimu, haifadhi elimu. Hao watu wanne haijui kuchukua elimu kwao. Siyar A'lam an-Nubala amenukuu hayo Imam Adh-Dhahabi kutoka kwa Imam Malik. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, nikishajua kama umechukua kwa Muhammad ibn Shams, umetoa neno lako mwisho wa audio yako, ukasema unangoja nikijibu na wewe utarudisha tena, ukasema kama uko na nukulati nyingi. Sasa kama ni nukulati za Ibn Shams, hoja zote za Ibn Shams ninazo. Kwenye munakasha alifanya na Al-Hasan Husaini alitoa hoja nyingi. Hizi ambazo umezitoa, hoja kama ngapi hivyo?
Nimesikia katika hiyo audio yako kama siku kama hoja kama ni 9 kama ni 10 tazijibu zote amezisema yeye Muhammad bin Shams na pako zingine nyingi. Kama ndio unasema kama nikitoa audio nikikujibu na wewe utajibu, naambie kama ni bin Shams ndio ulitoa kwake, usingoji tena yani mimi nikisema na unasema ukanichokesha bure. Haujafikia kiwango hicho ya Aba Hudhaifa, jazakallahu khair, cha wewe kujibizana. Leta hoja za Ibn Shams ambazo zimekuchanganya. Kama kuuliza swali tukujibu, sio kama kuhojia, sio kama kuhojiana. Utakuona nukuu unakuja kuhojiana. Ibn Shams hajasoma vitabu aslan, ni maghrur binafsihi. Wallahi kwa sijazani kama kuna mtu nyumbani mwenye akili anaweza akachukua manhaji ya Ibn Shams. Wallahu almusta'an. Hoja ya kwanza, naanza kujibu hoja moja moja. Ya kwanza, umesema kwamba An-Nawawi awwala kulla sifatin marrat ma'ah. Imam Nawawi alibadili kila sifa ya Allah iliyopita pamoja naye kwenye sharh Sahih Muslim. Kila hoja ambayo au kila sifa ya Allah alibadilisha. Na at-ta'wil ni katika madhehebu ya Ash'ari. Ta'wili manake Allah anasema ana sifa hii, yanabadilisha muradi wake. Mfano Allah anasema yuko juu ya arshi, yuko mbinguni, juu ya mbingu, yuko juu. Wenyewe maashara wanasema hapana, hapa muradi sio kuwa juu kwake, bali ni kutawala. Allah anatawala arshi, sio kama iko juu. Wanabadilisha hivyo. Allah akisema kuna mikono, anasema sio mikono, ni neema. Allah anatoa neema. Wanasema kila sifa ambayo imempitia Imam Nawawi katika kitabu chake sharh Sahih Muslim alibadili, akaitoa kwenye uwinje wake. Hiyo ni jambo umesema. Kisha ukazisema sifa hizo zenye mabadili, ukasema alibadili sifa ya Allah kuwa mbinguni, akasema akabadili. Ukazisema kabisa kwa jina. Alibadili Allah kuwa na uso, alibadili Allah kuwa na huruma, alibadili Allah kuwa na hasira, alibadili Allah kuwa na mhundi, na pia akajuzisha kutafuta baraka kwa mabaki ya watu wema na mati yao na nguo zao. Na haya mambo uliyosema au kaashiria, huenda kusema yote aliyasema Muhammad bin Shams hivyo jinsi ulivyosema wewe. Mpaka ukafikia kusema kwamba Imamu Nawawi ni Ash'ari. Nikakuuliza kwenye audio zangu, ni Ash'ari mubtadi'? Ukathubutu kusema wazi kama ni Ash'ari mubtadi', yani mtu wa bid'a. Imamu Nawawi ni mtu wa bid'a. Yani nimesikia neno kwako, nikasikia nywele zinasimama, zinasununuka, nikasikia naingiwa na ubaridi. Kuona mtu kama wewe Aba Hudhaifa anakuwa kuzania khiri kweli, unaghurika na fikra za huyo kijana. Lakini silaumu sana, kwa sababu ndio elimu hiyo. Unaweza ukawa umezihirikiwa kwamba yule jamaa yuko kwenye haki, lakini nitakushauri Aba Hudhaifa, wallahi bado ungali unahitaji watu wenye wanakukulia kielimu. Watu wanakukulia kielimu, ungali unahitaji Sheikh wako. Ukiwa unapata fikra mbovu kwenye YouTube, usikimbili kuruka nazo. Inaonekana hakuna. Mimi simjui mtu Burundi anasema hili neno lako, simjui. Wewe ndio wa kwanza nakusikia. Kama yupo mtanambia katika tulabu ilmu, kama ana sema hizi fikra za huyu Muhammad bin Shams, kama kina Imam Nawawi wa kina Ibn Hajar, wote ni watu wa bid'a. Mimi simjui mtu anasema hili neno.
Na kabla ya mwaka au miaka miwili, wakati fitna ya huyu Muhammad bin Shamsi inaanza mitandaoni, nilikuwa nawaambia watu kwenye madarasa mara nyingi, nasema alhamdulillah kuona hizi fikra hazijafika nyumbani. Kwa vile kusema neno alhamdulillah kuona hizi fikra za huyu kijana hazijafika nyumbani. Na kuntu astab'id, nilikuwa sidhani kwamba kuna mtu katika tulabu ilmu anaweza akathubutu kukubali hizi fikra, lakini matokeo duniani ni ya ajabu sana kwa kweli. Tulikuwa hapo juzi nuani, tunapambana na watu wenye kubidiisha ulama wa leo bila mipaka na bila tarayuth, bali tasarru. Watu wanabidiisha ulama wa leo kwa haraka haraka. Tulikuwa tunapambana nao siku zilizoisha, na kabla yao vijana waliosoma kizungu wanakataa hadithi. Leo tunajiliwa na fikra nyingine ya kubidiisha ulama wa zamani. Imamu Nawawi Aba Hudhaifa anasema bikulli jur'a, yani bila ya uoga, kwamba Imamu Nawawi ni mtu mubtadi'. Bila shaka atasema hivyo hivyo na kwa Ibn Hajar, atasema hivyo hivyo na kwa wengine ulama wakubwa, kwa sababu ndugu yake au mwalimu wake Ibn Shamsi anasema hivyo. Na kutahadharisha na kupa nasaha Aba Hudhaifa, rafiki yangu ambaye nakuzania kheri. Watu wameniambia walipokuwa pamoja nawe katika masomo ulikuwa kuna juhudi na ulikuwa unahifadhi vizuri. Kwa hiyo na nyumbani najua uko Rumonge wanakushikilia kwamba uko mwanafunzi mzuri wa elimu, au wanakushikilia kama uko shehe wao. Na tatharisha vijana wengine wote utanisikia. Vijana nimeanza kuwaoneni kuna tabia ambayo mko nayo si njema. Tabia gani? Tabia kuonekana mleta vitu vipya. Na hii tabia ya kupenda shuhura, yani tabia mtu anataka shuhura, ajulikane, sio tabia nzuri. Hii tabia, kuna baadhi ya vijana wameshaleta masaili mengi ya maajabu, mpaka masala ya sijui, mpaka tofauti ya ulama wa zamani na ulama wa leo, au na ulama waliochelewa kwenye masala ya kusahihisha hadithi. Hizi zote fikra mbovu sana, ziko kinyume na fikra za jumhur al-ulama al-kibar. Na ndio maana katika nasaha za ulama, na yeye ni sio mwingine, Imam Malik anasema sharrul ilm al-gharib wa khairul ilm al-dhahir alladhi qad ra'ahu an-nas. Elimu mbaya ni kuleta vitu vipya, na elimu nzuri ni elimu ambayo inajulikana, watu wanaijua. Tusipendi kudhihirika na vitu vipya ambavyo havina dalili. Imamu Nawawi unasema ni mtu wa bid'a, ndio kisi alivyosema hivyo Ibn Shams kabla ya miaka kadhaa kwenye munakasha wake na Hassan Hussein, mpaka nasikia joto yanipata. Nimesikia joto yanipata kipindi anasema hivyo, na kuja kumsikia mtu wa nyumbani anasema hivyo. Pako khilafu baina ya ulama, je, ni ash'ari au su ash'ari? Lakini sijui alim aliyethubutu anayejulikana kusema kama Imam Nawawi ni mtu wa bid'a, kwa sababu mtu kuwa ash'ari sio lazima awe ni mtu wa bid'a, na hilo tutalinakish mbeleni huko. Na watu wamehiliki, watu wawili kuhusikamana Imam Nawawi, kama kisa alivyosema Sheikh Abu Ubaida mashhur Ali Salman. Kuna watu ambao walikataa mambo yote yenye Imam Nawawi anasema, wakambidiisha, na hao ni sigharu talaba. Anasema hivyo ni wanafunzi wadogo wasiojielewa, almutahammisin, wenye hamasa, hawajasoma hata vitabu vya Imam Nawawi vizuri. Hapa nikikuuliza baadhi ya vitabu vya Imam Nawawi hujavisoma, unamhukumu mtu hujasoma vitabu vyake. Ni kama hivi wewe unamhukumu mtu mmoja amegombana mwenzake kama amekosea, na wewe hujawasikiza. Subhanallah. Ulama ambao washasoma vitabu vyake vyote ndio wametoa hukumu kama ni makosa kumuita Imam Nawawi ni mtu wa bid'a.
sijui alimu hata mmoja alithubutu kusema Imam Nawawi ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo waliohiliki ni vijana mutahamisin, sio katika ulama, wanambirisha Imam Nawawi. Na mtu wa pili amehiliki wa Imam Nawawi ni mtu mwenye kumweka kwenye, yani manake anamweka kwenye uashaira Imam Nawawi, na kwamba uashaira ni madhehebu ya haki, kwa sababu Imam Nawawi alikuwa katika uashaira, na huyo ni mtu wa pili amehiliki. Lakini chama cha Imam Ibn Taymiyyah anasema wa khairul umuri awsatuha wa kila tarafi qasdi al-umuri dhamimu. Nyanja zote mbili ni mbaya. Nyanja ya kurahisisha Imam Nawawi ni wa kwetu, ni ash'ari, kwa hiyo ashaira ni sahihi, na nyanja ya kukazia Imam Nawawi ni mtu wa bid'a, ash'ari jild mutaassib yubaddi الناس على ذلك, yani ni ashaira anabidisha watu wenye soma ashaira. Yote hayo ni mabaya. Hakuna alim ambaye mimi namjua amesema Imam Nawawi ni ashari, afwan ni mtu wa bid'a. Na hata Ibn Shams amejaribu kuleta dalili, anamwambia tuambie alimu hata umoja alisema kama Imam Nawawi ni mtu wa bid'a. Amekosa, akaamua kusema uongo ambao na wewe umenukuu uongo huyo kwake. Akasema Hamad al-Ansari, Sheikh wa Saudia, ashakufa Allah marehemu, ndo amesema Imam Nawawi ni mubtadi'. Akasema na Abdul Karim Khudair amesema Imam Nawawi ni mubtadi', na huyo ni uongo. Huyo ni uongo ambao umenukuu kwake copyright, vile vile copy paste. Katika hiyo audio ijayo najibu hilo vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wa kafafa kam a'ta wa kam latafa, wassalatu wassalamu ala Mustafa, ma ba'd. Naendelea nikijibu hoja za ndugu yangu Abu Hudhaifa, Allah muhifadhi na amsuluhishe na atusuluhishe sote na atuzidishie elimu na atupe ikhlas katika da'wa. Naendelea kujibu hoja zake, na nitapendelea ndugu zangu, mtu mwenye atatoa hoja za kielimu au swali la kielimu ajitahidi kuweka kwenye audio, kwa sababu tutazihifadhi, faida ziendelee inshallah. Mimi leo nimeona umuhimu wa audio. Kuna nasu fulani nimewahi kuisema katika kundi letu hili, lakini nikajikuta sikuinukuu kwenye daftari zangu. Tuwahi kujadiliana siku za nyuma huko kuhusu masala ya maashaira ni watu wa bid'a au ni makafiri, Jahmia ni makafiri au si makafiri. Tukajadiliana kwa urefu sana, tukarekodi, ilikuwa ni kwa sauti, na tulikuwa tumeandika na message kadhaa. Sasa kuna nasu fulani, kuna maneno fulani muhimu nilikuwa nahitaji leo, sikuyapata kwenye daftari zangu, nikarudi kwenye audio zile, kwa sababu kwenye kundi nilikuwa nimeshagavuta ma message yote, nimeshagavuta vitu vya zamani vyote, lakini kuna audio ambazo nimechukuaga nikaziweka kwenye YouTube. Alhamdulillah, ndio nimerudi katika zile audio nikazisikia vizuri, ili ninukuu ile nas. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wa Islam, kama mtu anajua kama hii ni faida ilmia au ni swali la kielimu, usishindwe kurusha audio ili tunukuu. Na watu wengine wanasemaga message mara nyingi zinawachosha macho au kuna wakati zinapotea haraka. Sawa. Katika hoja za ndugu yangu amesema, iko na hoja nyingi nimezisema. Alitoa hoja, anasema kwamba Imam Nawawi rahmatullahi alayhi ni ash'ari mubtadi'. Ili la ash'ari tuliache kwanza, tutalinakish kwenye kipengele nadhani cha imam au ustazi wetu mpendwa Ustadh Muslimiano Masoud kuhusu je, Imam Nawawi ni ash'ari, kwa sababu tushasema watu wako sempuli mbili kwenye kadhia ya Imam Nawawi, na alisema hili Sheikh Abu Ubaida mashhur. Tumsikize. Anasema kwenye kitabu chake muhimu sana cha Imam Nawawi, na nashauri nafsi yangu na kila mwatajaliwa kunisikia, ukitaka kumjua Imam Nawawi vizuri, kisome hichi kitabu. Alimzungumza kwa insaf kweli, kwa uadilifu kabisa. Kitabu chake kinaitwa Ar-Rudud wa Tanbihat, ndio kifupi. Anasema katika hichi kitabu,
anasema kwamba watu kusikamana na Imamu Nawawi wako sempuli mbili. Watu kusikamana na Imamu Nawawi wako sempuli mbili. Sawa, kwenye karatasi ya 10 ndio imesema maneno kwa kitabu chake Rudud wa Tanbihat, kwenye karatasi ya 10 kwenye mwanzo kwenye mukaddima ndio anasema eti naam naam, anasema faqad akhtaa fi hadha albab ithnani, katika huu mlango kumzungumzia Imam Nawawi na akida ya Imam Nawawi. Kwa kuzungumzia akida ya Imam Nawawi anasema watu wa sempuli mbili wamekosea. Man akhadha kalam an-Nawawi ala wajhi ar-ridha wat-taslim, kuna watu wamechukua maneno ya Imam Nawawi wakasema huyu ni imamu wetu mkubwa Ash'ari, kwa hiyo msituvurugi, msituchanganye kwenye masala ya kuhusu sifa za Allah, tunazifanyia ta'wil. Wa man radda kalamahu bil jumla wat tafsil, na kuna wengine walimkataa Imam Nawawi moja kwa moja, min ghairi tafriqin baina al-asil wad-dakhil wal-ghath was-samin, bila ya kufarikisha baina ya jambo la asli na ambalo si la asli, bali kufarikisha jambo la faida na lisilo la faida, jambo lilo bila kufarikisha lilokonda na lilonenepa. Watawakafa fi tarahumi alayhi, na kuna baadhi ya watu wamesubutu kutomuombea huruma Imamu Nawawi. Wakimtaja Imamu Nawawi hawamuombei huruma, na hawa vijana ambao wametapakaa leo kwenye hivi mitandao ambao tumewashiria kwenye sauti zetu za juu, hawamuombeagi huruma. Sikutanabahi kwenye sauti ya Abu Hudhaifa kama anamuombea huruma au muombee huruma, sikutanabahi na siku ngoja kulichunguza hilo, kwa sababu bado wangali namzania khairi. Wahajama man madahahu athna alayhi, wakafikia hatua ya kumhujumu mtu mwenye tamsifu Imam Nawawi na akamsema vizuri. Kwa hiyo hao ndio watu wawili. Mtu wa kwanza ndio ambaye tuko tunamjibu hivi sasa, aliyekosea kuhusu haki ya Imam Nawawi akamweka katika bid'a. Mtu wa pili itakuwa ni Ustadh Muslimian Mas'ud, nadhani kwa sauti zake za chini atakuwa amesema Imam Nawawi ni Ash'ari, ijapokuwa sidhani kama anaweza kumbidiisha kwa sababu yeye anakubali uashaira. Turudi kwa ustadhi wangu mpendwa, Ustadh Abu Hudhaifa Luqman Rumonge. Amesema kama Imam Nawawi ni mtu wa bid'a. Tunakujibu, tunakwambia sio kweli, bali ulama wamenukuu, yani ulama kuanzia wakati wake kama jinsi alivyonukuu mwanafunzi wake Ibn al-Attar, Alauddin ibn al-Attar. Huyu ni mwanafunzi wake kabisa, amemlazim katika akhasu talamizi, katika wale wanafunzi. Kuna ule mwanafunzi wako kabisa ni mwanafunzi wako khasa, kuna hata baadhi ya mambo ya siri baina yenu. Amenukuu kwenye kitabu chake Tuhfatu Talibin, chenye kitabu iko na mtarjuma Imam An-Nawawi, anasema qad ajmaa, walikubaliana ulama kwamba Imamu Nawawi ni katika maimamu wazuri wakubwa.
sinukuu neno lake kwa herufi kwa kuogopa audio isiwe ndefu. Na Sheikh mashuhur katika wanafunzi wakubwa wa Imam al-Albani alikuwa anamuita ustadhi. Katika wanafunzi wake kuna wanafunzi walikuwa wanaita kwa jina Ali al-Halabi, taala takallam, lakini akiwa ikifika kwa Abu Ubaida mashuhur Ali Salman alikuwa anamwambia ya ustadh, anamuita ustadh. Sheikh al-Albani anamuita ustadh huyu mashuhur ambaye aliandika kitabu Ar-Rudud wat-Ta'aqqubat الردود والتعقبات على ما وقع للإمام النووي في شرح صحيح مسلم. كتاب مهم sana. Ndio anasema hivi, inna mutarjimihi qad ajma'u ala madhihi wathana'i alayhi min ghairi qadhin fihi, watu waliomtarjuma Imam Nawawi wamekubaliana kumsifu na kumzungumza vizuri bila ya kumtia dosari, bila ya kumsema vibaya. Hivyo ndio kisha anasema Sheikh mashuhur. Kisha sehemu nyingine akasema, walhaqu an hadha al-imam mimman afna umurahu fi at-talabi wat-tahsili وتوالت وتتابعت عبارات مترجميه على مدحه ولم نعلم أن أحدا منهم قدحه. hatumjui mtu alimtia dosari Imamu An-Nawawi kwamba ni mtu muovu au ni mtu wa bid'a, hajui, na mimi sijamuona kuanzia wakati wake na kuanzia waliokuja nyuma yake kwa muda mfupi. Ibn Attar mwanafunzi wake, Imamu Dhahabi ambaye ni kaka yake na Ibn al-Attar katika kunyonya, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Ibn Rajab, Ibn Kathir. Hao ambao niko nawataja ni watu ambao akida yao iko salama ule wakati wa Imamu An-Nawawi au baada yake kidogo. Hapo hatujawataja wale ambao wako katika madhehebu ya Ash'ari kama kina Subki, hatuwataja hao kwa sababu hawawezi kumtia dosari abadan. Hilo ni kundi la pili, tutalijibu kwenye sehemu ya pili. Unanukuu hayo maneno kwa Subki, unakubali haya maneno kwa Subki? Kisha subhanallah, hivi kweli unafikia hatua ya kumdhania haya maneno amenukuu Ibn Shams, ama maneno ameyasema Ibn Shams na umeyasema, unafikia kumdhania alim katika ulama wa sunna al-Imam Dhahabi kwamba hajasoma sharh sahihi Muslim, hajasoma sharh sahihi Muslim ya Imam Nawawi ambayo iko na sifa zenye Imam Nawawi amekosea kwazo, na unakubali maneno ya mtu Ash'ari zidi ya Imamu Dhahabi ambaye ni salafi, ili tukutetea mwenendo unataka kusema na hoja yako. Kisha maneno kwa itirab, ikiwa kwamba Imamu Dhahabi amesoma kitabu cha sharh Sahih Muslim cha Nawawi ambacho walivutavuta zile sifa za Imamu Nawawi alitereza kwazo, kwa nini amesema rubama taawala qalila, na huenda amebadili sifa za Allah ndogo? Kwa nini amesema hivyo? Kwa hiyo hapa Imamu Dhahabi yeye aliona kama ni ndogo. Kwa nini? Ingawa Suyuti afwan Sakhawi ni Ash'ari, na yeye tena Ash'ari wala hakuna jidal. Kwa nini waita wao ni Ash'ari? Subki ni Ash'ari, Sakhawi ni Ash'ari. Kwa sababu wao wenyewe wanajikubalia kama ni Ash'ari. Na hii ndio pointi nyingine tutaizungumza. Lini mtu anakuwa kwenye kundi? Kwa nini tumejua kama Zamakhshari ni Mu'tazili? Vipi tumejua kama Nawawi Subki ni Ash'ari? Vipi tumejua kwamba Sakhawi ni Ash'ari na wengine katika ulama? Imekuwa aje? Kwa nini Imam Nawawi tunakata kama sio Ash'ari? Au kwa nini kwa Imam Nawawi pako khilaf kama ni Ash'ari au sio Ash'ari?
Nakupa tu kaida na hilo tutalinakisha huko mbele kwenye sauti za Muslimiano. Katika kaida za kumjua mtu kama yuko katika kundi fulani mpaka yeye mwenyewe ajinasibishe kwalo, hatujaona sehemu Imam Nawawi anajinasibisha kama yeye ni Ash'ari. Tulinakisha hilo inshallah. Kwa hiyo Adh-Dhahabi amesema kwamba Imam Nawawi alikuwa anafanya ta'wil, ana fasidi sifa baadhi kwenye Sharh Muslim, kwani kwa sababu sio sifa zote amezibadili. Nimekusikia unasema Abu Hudhaifa kwamba zote sifa zote amezifanyia ta'wil. Hiyo ni kosa, hiyo ni kosa kabisa. Sio zote, bali msikize Sheikh mashhur, mwanafunzi katika wanafunzi vigogo wa Sheikh Al-Albani, anasema eti anasema كلام النووي على الصفات منقول من شرح صحيح مسلم كالقاضي عياض والمازيري، وقد وقع كثير من التأويل فيه. maneno ya Imam Muslim, maneno ya Imam Nawawi kwenye Sahih Muslim ya kufanya ta'wili sifa za Allah ananukuu kwa Qadhi Iyad na Maziri, na wakawa walifanya ta'wili wakazibadilisha. Wa huwa ma hadha, pamoja na hivyo vote, yataraddad fi ba'd al-ahayin baina al-ithbat وهو مذهب السلف وبين التأويل أو تفويض المعنى وهو مذهب الأشاعرة كما وقع له في صفة يد الله عز وجل. Utamuona Imam Nawawi kwenye kitabu chake Sharh ya Muslim yuko na ittiraba na mgongano, mara anathibitisha kwa madhhabu ya salaf sifa za Allah, mara anazibadili, mara anasema maana yake tujui. anaendelea asema awala an-Nawawi ba'd as-sifat wala siyama al-fi'liya minha tanzihan lillahi an dhahiriha wa khashyata tashbih bi khalqihi wa wasfahu bitajsim. Anasema Imam Nawawi amebadili baadhi ya sifa hasa za vitendo vya Allah kwa kutaka kumwepusha Allah na uwingi wa zile sifa, au kuogopa asimfananishi na viumbe wake, au kuogopa asimsifi Allah kwa mwili. Walladhina salaku hadha almaslak farru min at-tashbih wat-tajsim fawaqa'u fi at-ta'til. Na watu ambao walichukua huu mwenendo walikuwa naogopa kumpa Allah mwili na kumfananisha Allah, wakajikutana wameingia katika kupinga. Akaendelea sema neno, lakini na kusudia hapa kwanza unaona kama anahakikisha kama sio sifa zote. Je, ni nyingi kama kisa alivyosema Sakhawi au ni ndogo kama kisa alivyosema Dhahabi? Huenda Dhahabi amesema ni ndogo, ni nisba kutokamana na zingine hakuzifanya ta'wil. Hiyo haingoje kufanya kunakishi zaidi. Kwa sio zote Sheikh. Na ndio maana anaendelea anasema Sheikh mashhur, na haya maneno ya Sheikh mashhur siku ya nukuu tu bila kuyafanyia utafiti. Wazi kama Imam Nawawi alikuwa na tamani kufata madhhab ya masalaf. Sikia kisa anavyosema Sheikh mashhur, anasema يظهر من كلام النووي السابق أنه يرى تفويض المعنى، وهذا ما صرح به في كثير من المواطن في شرحه.
Imamu Nawawi alikuwa na mgongano mpaka kwenye sharh sahihi Muslim akawa haawili sifa, anazifanyia tafwidh. Yani maana yake habadilishi sifa za Allah, anazikubali lakini anasema hatujui maana yake. Katika sahihi Muslim sifa fulani hakuzifanyia ta'wili, hakuzibadili. Tazama kama sifa ya itiyanullah, kuja kwa Allah. Tazama sifa ya al-asba', kidole cha Allah. Tazama sifa ya nuzul, kushuka kwa Allah kipande cha usiku cha mwisho. Tazama sifa ya ulu, amekuwa sibadili, anasema hatujui maana. Sasa mimi nakubali tafwidh, atukubali tafwidh, lakini cha tunataka kusema, sikiliza, anasema hivi Imam Nawawi, na tafwidh madhhab jumhuri salaf, ndio kisha anasema katika sahihi Muslim madhhab jumhuri salaf. Tazama kwenye juzuu ya 3 karatasi ya 19 mpaka 20, anasema mwenendo wa kukubali sifa za Allah na kuacha kwamba hatujui maana ndio mwenendo wa masalaf. Hapa tunapata faida kadhaa. Kwanza, si mwenendo wa masalaf. Mwenendo wa masalaf wanajua maana sifa za Allah. Allah akisema yuko juu ya arshi, wanajua maana kuwa juu ya arshi, yuko juu ya arshi. Lakini yeye Imam Nawawi anaona kama madhhabi ya salaf hatujui maana ya kuwa juu ya arshi. Allah akisema yuko na mkono, masalafu wanajua mkono, tunajua maana yake katika lugha ya Kiarabu, lakini mkono wa Allah haufanani na mkono wa viumbe. Lakini Imam Nawawi anasema mkono hatujui maana yake. Hiyo tofauti ya tafwidh na madhhabi ya salaf. Tafwidh hii sio madhhabi ya salaf. Lakini chetu tunakusudia nini? Imam Nawawi akadhani kwamba ni madhhabi ya salaf, akaishikilia kwa kudhani kama ni madhhabi ya salaf. Na huyu ni udhuru kwake, kwa sababu kile kipindi chake maashaira walikuwa walipiga fora, walikuwa ni wengi, maneno yao yakawa ni mengi, ikawa mtu kusema uepukike na maneno yao ni ngumu. Na Imam Nawawi alikuwa ni katika watu unajua, katika kuandika vitabu watu wako sempuli tofauti. Sempuli ya Imam Nawawi katika kuandika kitabu, yeye alikuwa anaona weka, yani manake zungumza, chukua kila kitu, nukuku, weka kitabu ambacho kiwe na faida tu, watu faidike, bila kuchagua vitu sahihi na vitu vibaya, vitu sahihi na vitu ambavyo si sahihi. Alikuwa yeye madhehebu yake katika kuandika sio hivyo, na masalafu wengi walikuwa na hiyo njia. Wanasema kwamba shaweka hadithi acha dhaifu, basi wewe mwenye kusoma ndio inabidi umakini. Na ndio maana al-Imam al-Asnawi akampa udhuru Imam Nawawi, akasema al-Imam al-Asnawi anasemaje, i'lam anna al-Sheikh Muhyiddin an-Nawawi rahimahullah lamma ta'ahhala lin-nadhari wat-tahsil ra'a al-musara'a ila al-khayrat an جعل ما يحصله ويقف عليه تصنيفا ينتفع به الناظر فيه، فجعل تصنيفه تحصيلا وتحصيله تصنيفا وهو غرض صحيح. Yani yeye amekuwa anapenda khairi nyingi, akawa anakusanya kwenye vitabu vyake vitu, anakusanya ili watu wabione, malengo yake ni mazuri. walaula dhalika lam yatayassar lahu min at-tasnif ma tayassara lahu. Na ndio maana kwa muda mdogo alikufa Imam Nawawi ameandika vitu vingi, kwa sababu alikuwa anakusanya. Lakini akaja mwingine ambaye ni Ar-Rafi'i. Ar-Rafi'i yeye Imam Nawawi ni mtu wa bid'a. Nani aliyokutangulieni? Hakuna aliyetangulia katika ulama waliokuja baada ya Imam Nawawi. Sisi tunaenda na kauli ya kina Imam Ahmad, wameshasema waseme tu hivyo, wajasiri. Lakini inaonekana kwamba walikuwa na haya kidogo, wakawa na akili kidogo, wakasema tukisubutu kuweka wazi kwamba hakuna alimu hata umoja anayemjua Imam Nawawi alimbidiisha, tukijitia kusema waziwazi, basi na wale watu wadogo tuko nao watatukimbia, na itaonekana kabisa akili ndio hatuna. Fadlan anil ilm, achilia mbali elimu, akili kwanza hatuna. Sasa utasikia yudandinuna, utasikia wakisha babaisha, mpaka alifikia hata kumsemea Sheikh Ibn Uthaymeen uongo huyu kijana Muhammad bin Shams. Abu Hudhaifa hajasema, hajamsema Abu Uthaymeen, lakini ameniashiria akasema ukijibu nitajibu, kama ndo jibu lingine ataniletea Abu Uthaymeen. Abu Hudhaifa, usinichokeshe kuniletea Abu Uthaymeen, hawa wawili atosha kuwasemea uongo. Ukimleta Abu Uthaymeen pia kama amembidiisha Imam Nawawi,
leta kwa kuuliza bwana, mbona amenukuu hivi Ibn Shams kama Ibn Uthaymeen amemdhoofisha, mnasema aje, tutakujibia vizuri, lakini usilete kama ni hoja yako, kwa dalili kwamba hawa jamaa wanafarikisha manhaj kuanzia ulama wa baada ya karne, kuanzia ulama wa mwaka wa 400 au alim wa kuanzia mwaka wa 500 au tukiteremka kidogo kuanzia wakati wa kina Ibn Taymiyyah. Wanaona kama hii manhaj ya kuanzia wakati wa kina Ibn Taymiyyah inapingana na manhaj ya wakati wa kina Imam Ahmad. Wanafarikisha baina manhaj mutaakhirin wa mutaqaddimin, wanafarikisha kwenye aqida Sheikh, na kwenye hadithi najua wako na Abu Hudhaifa nadhani kwa miongoni mwao kama hajajirejea, anaona kama hadithi tashihat za kina Ibn Taymiyyah na kina Dhahabi na kina Ibn Qayyim kuteremka mpaka kina Albani, kina Ibn Baz, anaona kama hizo zinatofautiana na tashihat kusahihisha hadithi kwa kina Imam Ahmad na kina Bukhari na zamani. Subhanallah, mimi nilikuwa nasikitika kuona wanatajara kusema hivyo kwenye hadithi. Sasa hivi wanakuja kutajara kusema mpaka kwenye aqida, mpaka Rabi' ibn Hadi al-Madkhali alikuwa anamradi huja jamaa Adil al-Hamdani, akakasirika sana. Unaweza kuita hichi kitabu, alikita Wuduhul Burhan yadmaghu mukhalafati Adil Hamdani, ndio alikiita Sheikh, kuweka wazi dalili inatofoa ubongo wa Adil al-Hamdani. Tukisaida kitabu chake hichi, na mashaallah Abdulaziz wale ni kurusha hichi kitabu kwenye kundi siku zilizoisha au panapita miezi mingi, jazakallahu khaira. Katika watu wanapenda kunakish nao kwa Abdulaziz, jazakallahu khair, hata Muslimiano, jazakallahu khair, na kwa Abu Muhsin Kongo Matabaro, na wengine katika vijana wetu. Wallahi unanakish wewe mwenyewe unasikia raha, mtu anakuletea hoja kweli, anapinga rai yako, lakini kwa heshima na adabu. Abu Hudhaifa na yuko miongoni mwao, lakini hivi ndio anaanza kupoteza njia. Kisikia audio yake dakika 16 kwa kweli ni matatizo. Kwa hiyo Abu Hudhaifa, nani alikutangulia kumbidiisha Imam Nawawi? Ibn Shams amekosa huyo mtu. Unajua pia akakimbilia maneno yenye wewe umenukuu ameyasema yeye. Haya maneno kwa mtu mwenye fahamu anaelewa kwamba watu wote waliokuja baada ya Imam Nawawi hawajui manhaji, kwenye akida wamepinda, ndiyo mafadu ya maneno. Wa ila amejibu hivi, akajibu akaleta kauli za Imam Ahmad na umezileta. Miongoni mwazo ni hii kauli, wala yastahiqu an yakuna sunni, watu nukuu yote kisu ilivyoileta, ولا يستحق أحد اسم السني أو اسم السنة إلا أن يستكمل خصال السنة كاملة. hastahili mtu kuitwa ni mtu wa sunna mpaka kamilishe vipengele vya sunna vyote. lianna man ankara khasla min khiswali sunna la yuqalu sahibu sunna, kwa sababu mtu mwenye akipinga hata kipengele kimoja, huyo sio mtu wa sunna. Ukanukuu hayo maneno na Ibn Shams ameyanukuu maneno ya Ahmad hayo. Wanamuuliza Imam Nawawi, nani alikutangulia kusema ni mtu wa bid'a? Anukuu haya maneno ya Imam Ahmad. Imam Ahmad hamjui Imam Nawawi bana. Imam Nawawi akuja baada ya Imam Ahmad. Sisi tunakuuliza mwenye kumjua Imam Nawawi alimbidisha. Watu leo kauli ya Imam Ahmad. Akaleta na maneno ya Imam al-Barbahari, wa'lam rahimakallah anna al-ilma laysa bikathrati riwaya wal kutub, inma al-ilm man ittaba kitabu wa sunna. Fahamu Allah kurehemu kwamba elimu sio kwa kuwa na upokezi mengi na vitabu vingi. Elimu kufuata sunna na kitabu na sunna. Na haya maneno Ibn Shams amesema na humi yanukuu biharfi, kwa herufi. Sheikh, unanikatalia kwamba haukunukuu kwa Ibn Shams, basi utatuelewesha, lakini tujitahidi tusiwe waongo, tuwe wa kweli, utatuelewesha. Wala tunakuzania, lakini wallahi dhana ya nguvu dhana nguvu kabisa ni mtihani. Ukanukuu kwa As-Sijzi, maneno mnukuu kwa Sijzi kwamba Imam Nawawi hastahili kuwa mtu wa sunna, sio mtu wa sunna, ni mtu wa bid'a, ndio yenye amenukuu Ibn Shams. Ukanukuu kwa Barbahari, ndio amenukuu Ibn Shams. Yote anakwambia amenukuu, ili audio siwe ndefu, hatu yarudia tena yote.
Hivi kweli Abu Hudhaifa tutambia kama ukunukuu kwa Ibn Shams kweli? Ittaqillah wasduqil qawl, kuwa mkweli, umuogope Allah. Tutasaidiana Abu Hudhaifa. Hii group yetu ad-durusul ilmiya tumeweka sababu ya tulab ilm kusaidiana masail. Sisi kuna wakati tunatereza, tunasaidiana humu. Kama utakuwa umetereza tusaidiane shekhe. Kwa mtu mwenye akili akielewa haya majibu, anamaanisha hivi: mimi si wafati au ulama wote walikuja baada ya Imam Nawawi, mimi si wafati, namfuata Imam Ahmad, namfuata Sijizi, namfuata al-Barbahari, ndio. Kwa hiyo washasema kwamba mtu akipinga sunna khalas. Kwa hiyo Imam Nawawi ashapinga sunna, amesema sunna tu moja, ashapinga nyingi khalas, tayari tafrika. Unafarikisha manhaji ya watu wa zamani kwenye akida na wale. Maana yake ulama wote, mpaka nikamsikia na thubutu kujibu, ili sikumsikia na alisema Abu Hudhaifa hajajibu hii. Ibn Shams ameisema, lakini sio kwenye ule munakasha. Uenda angesema kwenye ule munakasha Abu Hudhaifa angenukuu hii, wallahu alam. Lakini sehemu nyingine walimuuliza nani katika ulama alikutangulia kumbidisha Imam Nawawi. Unajua kisema jibu alijibu. Ajibu wallahi. Siku ya kunukuu lakini nimehifadhi. Akasema ulama gani unakusudia? Kama unakusudia ulama wa zamani kina Imam Ahmad na nini, hawamjui Imam Nawawi. Kama unakusudia ulama baada ya Imam Nawawi, pako ambao wameasirika na maashaira, kwa hiyo wakampitisha hivyo. Sio pako wengine walifanya nini, hawajui maneno ya Imam Nawawi. La ilaha illa Allah. Yani ulama wote kina Ibn Taymiyyah kina nani wote, ima wawe wameathirika na maashaira au hawamjui Imam Nawawi. Wallahi hadha ajibu, wallahi makubwa ni yani, si wala sijawahi kuona wallahi. Kisha mtu kama huyu bado mashababu wanamfuata. Wa sadaqa Allah, na Allah amesema ukweli kwamba wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khas. Ogopeni fitna, msizani kama ni watu waovu ndio watawapata. Hata watu wa elimu, tulabu ilmu, watu wajishughulika kujishusha kusoma Qur'an, kusoma vitabu, fitna za kuwapata wallahi. Ndio hii ni fitna. Ibn Taymiyyah akasema ukweli kabisa. Fitna ikija elimu inaruka, akili inarukaga licha ya elimu. Na Sheikh Suleiman Wahaila kaandika kwenye kitabu chake kidogo cha Fiqhul Fitan, akasema fitna inapokuja wanaiangukaga yemu vijana wasiofahamu, wasiokuwa na elimu, lakini ulama wanaijuaga ile fitna. Lakini vijana wengi ndio wanamfuata ujamaa. Sikuwa nategemea nyumbani pasha kuwa huyu mwenendo, isipokuwa nimesikia hapa kwa Abu Hudhaifa. Hoja nyingine Abu Hudhaifa ametoa, anasema Subki ni pale nimesema kama Imam Dhahabi amesema kwamba Imam Nawawi iko na ta'wil, lakini ni ta'wil ndogo. Rubama ta'awwala qalilan fi sharh Muslim. Huenda Imam Nawawi akawa yani iko na ta'wil, maana yake anabadilisha sifa za Allah mara kidogo kwa sharh Sahih Muslim. Akanijibu Abu Hudhaifa akasema, al-Allama Tajuddin Subki amesema وقد وصل حال بعض المجسمة في زماننا أن كتب شرح مسلم لشيخ محي الدين وحذف من كلام النووي ما تكلم به على حديث الصفات. Eti kuna baadhi ya watu wenye kumpa Allah mwili katika wakati wetu, imefikia hali wameandika sharh Sahih Muslim ya Nawawi wakavuta hadithi za sifati, au wakavuta yale maneno ya Imam Nawawi alipozungumzia hadithi za sifa. Sasa Abu Hudhaifa unanukuu kwa Subki na unasema Imam Nawawi ni mtu wa bid'a. Subki nini sasa? Subki mwenyewe ni Ash'ari, anajikubalia mwenyewe kwa nafsi kama ni Ash'ari. Inakuwaje unanukuu kwa mtu wa bid'a? Unaruhusu kunukuu kwa mtu wa bid'a? Unaruhusu kunukuu kwa mtu wa bid'a Subki kwa mujibu wa maneno yako, ila mimi sisemi hivyo. Imam Nawawi ni mtu wa bid'a. Eva, nani aliyokutangulieni?
hakuna lilitangulia katika ulama waliokuja baada ya Imam Nawawi. Sisi tunaenda na kauli ya kina Imam Ahmad, wameshasema waseme tu hivyo, wajasiri. Lakini inaonekana kwamba walikuwa na haya kidogo, wakawa na akili kidogo, wakasema tukisubutu kuweka wazi kwamba hakuna alimu hata umoja anayemjua Imam Nawawi alimbidiisha, tukijitia kusema waziwazi, basi na wale watu wadogo tuko nao watatukimbia, na itaonekana kabisa akili ndio hatuna. Fadlan anil ilm, achilia mbali elimu, akili kwanza hatuna. Sasa utasikia yudandinuna, utasikia wakisha babaisha, mpaka alifikia hata kumsemea Sheikh Ibn Uthaymeen uongo huyu kijana Muhammad bin Shams. Abu Hudhaifa hajasema, hajamsema Abu Uthaymeen, lakini ameniashiria akasema, ukijibu nitajibu, kama ndo jibu lingine ataniletea Abu Uthaymeen. Abu Hudhaifa, usinichokeshe kuniletea Abu Uthaymeen. Hawa wawili atosha kuwasemea uongo. Ukimleta Abu Uthaymeen pia kama amembidiisha Imam Nawawi, leta kwa kuuliza, bwana, mbona amenukuu hivi Ibn Shams kama Ibn Uthaymeen amemdhoofisha, mnasema aje? Tutakujibia vizuri, lakini usilete kama ni hoja yako, kwa dalili kwamba hawa jamaa wanafarikisha manhaj kuanzia ulama wa baada ya karne, kuanzia ulama wa mwaka wa 400 au alim wa kuanzia mwaka wa 500 au tukiteremka kidogo kuanzia wakati wa kina Ibn Taymiyyah. Wanaona kama hii manhaj kuanzia wakati wa kina Ibn Taymiyyah inapingana na manhaj ya wakati wa kina Imam Ahmad. Wanafarikisha baina manhaj mutaakhirin wa mutaqaddimin, wanafarikisha kwenye aqida Sheikh, na kwenye hadithi najua wako na Abu Hudhaifa nadhani kwa miongoni mwao, kama hajajirejea, anaona kama hadithi tasahihat za kina Ibn Taymiyyah na kina Dhahabi na kina Ibn Qayyim kuteremka mpaka kina Albani, kina Ibn Baz, anaona kama hizo zinatofautiana na tasahihat kusahihisha hadithi kwa kina Imam Ahmad na kina Bukhari na zamani. Subhanallah, mimi nilikuwa nasikitika kuona wanatajara kusema hivyo kwenye hadithi. Sasa hivi wanakuja kutajara kusema mpaka kwenye aqida, mpaka Rabi' ibn Hadi al-Madkhali akawa mradi huja Maadil al-Hamdani, akakasirika sana. Unaweza aliita hichi kitabu, alikita Wuduhul Burhan yadmaghu mukhalafati Adil Hamdani, ndio alikiita Sheikh, kuweka wazi dalili inatofoa ubongo wa Adil al-Hamdani. Tukishaita kitabu chake hichi, na mashaallah Abdulaziz wale ni kurusha hichi kitabu kwenye kundi siku zilizoisha au panapita miezi mingi. Jazakallahu khaira. Katika watu wanapenda kunakish nao kwa Abu Aziz, jazakallahu khair, hata Usimiyano, jazakallahu khair, na kwa Abu Muhsin Kongo Matabaro, na wengine katika vijana wetu. Wallahi unanakish wewe mwenyewe unasikia raha, mtu anakuletea hoja kweli, anapinga rai yako, lakini kwa heshima na adabu. Abu Hudhaifa na yuko miongoni mwao, lakini hivi ndio anaanza kupoteza njia. Kisikia audio yake dakika 16 kwa kweli ni matatizo. Kwa hiyo Abu Hudhaifa, nani alikutangulia kumbidiisha Imam Nawawi? Ibn Shams amekosa huyo mtu. Unajua pia akakimbilia maneno yenye wewe umenukuu, ameyasema yeye. Haya maneno kwa mtu mwenye fahamu anaelewa kwamba watu wote waliokuja baada ya Imam Nawawi hawajui manhaji, kwenye akida wamepinda, ndiyo mafadu ya maneno. Wa ila amejibu hivi, akajibu akaleta kauli za Imam Ahmad na umezileta. Miongoni mwazo ni hii kauli, wala yastahiqu an yakuna sunni. Watu nukuu yote kisu ilivyoileta, ولا يستحق أحد اسم السني أو اسم السنة إلا أن يستكمل خصال السنة كاملة. Hastahili mtu kuitwa ni mtu wa sunna mpaka kamilishe vipengele vya sunna vyote. Lianna man ankara khasla min khiswali sunna la yuqalu sahibu sunna, kwa sababu mtu mwenye akipinga hata kipengele kimoja, huyo sio mtu wa sunna. Ukanukuu hayo maneno na Ibn Shams ameyanukuu maneno ya Ahmad hayo. Wanamuuliza Imam Nawawi, nani kutangulia kusema ni mtu wa bid'a? Anukuu haya maneno ya Imam Ahmad. Imam Ahmad hamjui Imam Nawawi bana. Imam Nawawi akuja baada ya Imam Ahmad. Sisi tunakuuliza mwenye kumjua Imam Nawawi alimbidisha watu, leo kauli ya Imam Ahmad.
akaleta na maneno ya Imamu al-Barbahari, wa'lam rahimakallah anna al-ilma laysa bikathrati riwaya wal kutub innama al-ilm man ittaba al-kitaba was sunna. Fahamu Allah kurehemu kwamba elimu sio kwa kuwa na upokezi mengi na vitabu vingi. Elimu kufuata sunna na kitabu na sunna. Na haya maneno Ibn Shams amesema na hum yanukuu biharfi, kwa herufi. Sheikh, unanikatalia kwamba haukunukuu kwa Ibn Shams, basi utatuelewesha. Lakini tujitahidi tusiwe waongo, tuwe wa kweli, utatuelewesha. Wala tunakuzania. Lakini wallahi dhana ya nguvu, dhana ya nguvu kabisa ni mtihani. Ukanukuu kwa As-Sijzi, maneno mnukuu kwa Sijzi kwamba Imam Nawawi hawezi hastahili kuwa mtu wa sunna, sio mtu wa sunna, ni mtu wa bid'a. Ndio yenye amenukuu Ibn Shams. Ukanukuu kwa Barbahari, ndio amenukuu Ibn Shams. Yote anakwambia amenukuu, ili audio siwe ndefu, hatu yarudia tena yote. Hivi kweli Abu Hudhaifa tutambia kama ukunukuu kwa Ibn Shams kweli? Ittaqillah wastuqil qawl, kuwa mkweli, umuogope Allah. Tutasaidiana Abu Hudhaifa. Hii group yetu ad-durusul ilmiya tumeweka sababu ya tulab ilm kusaidiana masail. Sisi kuna wakati tunatereza, tunasaidiana humu. Kama utakuwa umetereza, tusaidiane shekhe. Kwa mtu mwenye akili akielewa haya majibu, anamaanisha hivi: mimi si wafati au ulama wote walikuja baada ya Imam Nawawi, mimi si wafati, namfuata Imam Ahmad, namfuata Sijzi, namfuata al-Barbahari. Ndio. Kwa hiyo washasema kwamba mtu akipinga sunna khalas. Kwa hiyo Imam Nawawi ashapinga sunna, amesema sunna tu moja, ashapinga nyingi khalas. Tayari tafrika. Unafarikisha manhaji ya watu wa zamani kwenye akida na wale. Maana yake ulama wote, mpaka nikamsikia na thubutu kujibu, ili sikumsikia na alisema Abu Hudhaifa hajajibu hii. Ibn Shams amesema, lakini sio kwenye ule munakasha. Uenda angesema kwenye ule munakasha, Abu Hudhaifa angenukuu hii, wallahu aalam. Lakini sehemu nyingine walimuuliza nani katika ulama alikutangulia kumbidisha Imam Nawawi. Unajua kisi majibu alijibu? Ajibu wallahi. Siku ya kunukuu lakini nimehifadhi. Akasema ulama gani unakusudia? Kama unakusudia ulama wa zamani kina Imam Ahmad na nini, hawamjui Imam Nawawi. Kama unakusudia ulama baada ya Imam Nawawi, pako ambao wameasirika na maashaira. Kwa hiyo wakampitisha hivyo. Sio pako wengine walifanya nini? Hawajui maneno ya Imam Nawawi. La ilaha illa Allah. Yani ulama wote kina Ibn Taymiyyah kina nani wote, ima wawe wameathirika na washaira au hawamjui Imam Nawawi. Wallahi hadha ajibu, wallahi makubwa ni yani, si wala sijawahi kuona wallahi. Kisha mtu kama huyu bado mashababu wanamfuata. Wa sadaqa Allah, na Allah amesema ukweli kwamba wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khas. Ogopeni fitna, msizani kama ni watu waovu ndio tawapata. Hata watu wa elimu, tulabu ilmu, watu wajishughulika kujishusha kusoma Qur'an, kusoma vitabu, fitna za kawapata wallahi. Ndio hii ni fitna. Ibn Taymiyyah akasema ukweli kabisa. Fitna ikija elimu inaruka, akili inarukaga licha ya elimu. Na Sheikh Suleiman Wahaila kaandika kwenye kitabu chake kidogo cha Fiqhul Fitan, akasema fitna inapokuja wanaiangukaga yemu vijana wasiofahamu, wasiokuwa na elimu, lakini ulama wanaijuaga ile fitna. Lakini vijana wengi ndio wanamfuata ujamaa. Sikuwa nategemea nyumbani pasha kuwa huyu mwenendo, isipokuwa nimesikia hapa kwa Abu Hudhaifa. Hoja nyingine Abu Hudhaifa ametoa, anasema Subki ni pale nimesema kama Imam Dhahabi amesema kwamba Imam Nawawi iko na ta'wil, lakini ni ta'wil ndogo, rubama ta'awwala qalilan fi sharh Muslim. Huenda Imam Nawawi akawa yani iko na ta'wil, maana yake anabadilisha sifa za Allah mara kidogo kwa sharh Sahih Muslim. Akanijibu Abu Hudhaifa akasema, al-Allama Tajuddin Subki amesema, waqad wasala halu ba'd al-mujassima
وقد وصل حال بعض المجسمة في زماننا أن كتب شرح مسلم لشيخ محي الدين وحذف من كلام النووي ما تكلم به على حديث الصفات. Eti kuna baadhi ya watu wenye kumpa Allah mwili katika wakati wetu, imefikia hali wameandika sharh sahihi Muslim ya Nawawi wakavuta hadithi za sifati au wakavuta yale maneno ya Imam Nawawi alipozungumzia hadithi za sifa. Sasa Abu Hudhaifa unanukuu kwa Subki na unasema Imam Nawawi ni mtu wa bid'a. Subki ni nani sasa? Subki mwenyewe ni Ash'ari, anajikubalia mwenyewe kwa nafsi yake ni Ash'ari. Inakuwaje unanukuu kwa mtu wa bid'a? Unaruhusu kunukuu kwa mtu wa bid'a? Unaruhusu kunukuu kwa mtu wa bid'a? Subki kwa mujibu wa maneno yako, ila mimi sisemi hivyo. Unanukuu hayo maneno kwa Subki, unakubali haya maneno kwa Subki? Kisha subhanallah, hivi kweli unafikia hatua ya kumdhania haya maneno amenukuu Ibn Shamsi ama maneno ameyasema Ibn Shamsi na umeyasema, unafikia kumdhania alim katika ulama wa sunna al-Imam Adh-Dhahabi kwamba hajasoma sharh sahihi Muslim, hajasoma sharh sahihi Muslim ya Imam Nawawi ambayo iko na sifa zenye Imam Nawawi amekosea kwazo, na unakubali maneno ya mtu Ash'ari zidi ya Imam Adh-Dhahabi ambaye ni salafi, ili tukutetea mwenendo unataka kusema na hoja yako. Kisha maneno yako na itirab, ikiwa kwamba Imam Adh-Dhahabi amesoma kitabu cha sharh Sahih Muslim cha Nawawi ambacho walivutavuta zile sifa zenye Imam Nawawi alitereza kwazo, kwa nini amesema rubama taawala qalila, na huenda amebadili sifa za Allah ndogo? Kwa nini amesema hivyo? Kwa hiyo hapa Imam Adh-Dhahabi yeye aliona kama ni ndogo. Kwa nini? Ingawa Suyuti afwan Sakhawi ni Ash'ari na yeye tena Ash'ari wala hakuna jidal. Kwa nini waita wao ni Ash'ari? Subki ni Ash'ari, Sakhawi ni Ash'ari. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe wanajikubalia kama ni Ash'aira. Na hii ndio pointi nyingine tutaizungumza. Lini mtu anakuwa kwenye kundi? Kwa nini tumejua kama Zamakhshari ni Mu'tazili? Vipi tumejua kama Nawawi Subki ni Ash'ari? Vipi tumejua kwamba Sakhawi ni Ash'ari na wengine katika ulama? Imekuwa aje? Kwa nini Imam Nawawi tunakata kama sio Ash'ari? Au kwa nini kwa Imam Nawawi pako khilaf kama ni Ash'ari au sio Ash'ari? Nakupa tu kaida na hilo tutalinakisha huko mbele kwenye sauti za Muslimiano. Katika kaida za kumjua mtu kama yuko katika kundi fulani, mpaka yeye mwenyewe ajinasibishe kwalo, hatujaona sehemu Imam Nawawi anajinasibisha kama yeye ni Ash'ari. Tulinakisha hilo inshallah. Kwa hiyo Adh-Dhahabi amesema kwamba Imam Nawawi alikuwa anafanya ta'wil, ana fasidi sifa baadhi kwenye Sharh Muslim, kwani kwa sababu sio sifa zote amezibadili. Nimekusikia unasema Abu Hudhaifa kwamba sifa zote amezifanya ta'wil. Hiyo ni kosa, hiyo ni kosa kabisa. Sio zote, bali msikize Sheikh mashhur, wanafunzi katika wanafunzi vigogo wa Sheikh Al-Albani, anasema eti anasema كلام النووي على الصفات منقول من شرح صحيح مسلم كالقاضي عياض والمازيري، وقد وقع كثير من التأويل فيه. maneno ya Imam Muslim, maneno ya Imam Nawawi kwenye Sahih Muslim ya kufanya ta'wili sifa za Allah
ananukuu kwa Qadhi Iyad na Maziri, na wakawa walifanya ta'wili wakazibadilisha. Wa huwa ma hadha, pamoja na hivyo vote, yataraddad fi ba'd al-ahayin baina al-ithbat wa huwa madhhab as-salaf wa baina at-ta'wil au tafwid al-ma'na wa huwa madhhab al-ash'ariyya kama waqa'a lahu fi sifati yadi Allah azza wa jalla. Utamuona Imam an-Nawawi kwenye kitabu chake sharh ya Muslim yuko na ittirab na mgongano, mara anathibitisha kwa madhhabu ya salaf sifa za Allah, mara anazibadili, mara anasema maana yake tujui. anaendelea anasema awala an-Nawawi ba'd as-sifat wala siyama al-fi'liyya minha tanzihan lillahi an dhahiriha wa khashyata tashbih bi khalqihi wa wasfahu bitajsim. Anasema Imam Nawawi amebadili baadhi ya sifa hasa za vitendo vya Allah kwa kutaka kumwepusha Allah na uwingi wa zile sifa, au kuogopa simfananishi na viumbe wake, au kuogopa asimsifi Allah kwa mwili. Walladhina salaku hadha almaslak farru min at-tashbih wat-tajsim fawaqa'u fi at-ta'til. Na watu ambao walichukua huu mwenendo walikuwa naogopa kumpa Allah mwili na kumfananisha Allah, wakajikutana wameingia katika kupinga. Akaendelea sema maneno, lakini je nakusudia hapa kwanza unaona kama anahakikisha kama sio sifa zote. Je, ni nyingi kama kisa alivyosema Sakhawi au ni ndogo kama kisa alivyosema Dhahabi? Huenda Dhahabi amesema ni ndogo, ni nisba kutokana na zingine hakuzifanyia ta'wil. Hiyo haingoje kufanya kunakishi zaidi. Kwa sio zote Sheikh. Na ndio maana anaendelea anasema Sheikh Mashhur, na haya maneno ya Sheikh Mashhur siku ya nukuu tu bila kuyafanyia utafiti. Wazi kama Imam Nawawi alikuwa na tamani kufuata madhhab ya masalaf. Sikia kisa anavyosema Sheikh Mashhur. Anasema يظهر من كلام النووي السابق أنه يرى تفويض المعنى، وهذا ما صرح به في كثير من المواطن في شرحه. Imam Nawawi alikuwa na mgongano mpaka kwenye sharh Sahih Muslim, akawa haawili sifa, anazifanyia tafwidh. Yani maana yake habadilishi sifa za Allah, anazikubali, lakini anasema hatujui maana yake. Katika Sahih Muslim sifa fulani hakuzifanyia ta'wil, hakuzibadili. Tazama kama sifa ya itiyanullah, kuja kwa Allah. Tazama sifa ya al-asba', kidole cha Allah. Tazama sifa ya nuzul, kushuka kwa Allah kipande cha usiku cha mwisho. Tazama sifa ya ulu, amekuwa sibadili. Anasema hatujui maana. Sasa mimi nakubali tafwidh, atukubali tafwidh, lakini cha tutaka kusema, sikiliza. Anasema hivi Imam Nawawi, na tafwidh madhhab jumhuri salaf. Ndio sana sema katika Sahih Muslim, madhhab jumhuri salaf. Tazama kwenye juzuu ya 3 karatasi ya 19 mpaka 20. Anasema mwenendo wa kukubali sifa za Allah na kuacha kwamba hatujui maana ndio mwenendo wa masalaf. Hapa tunapata faida kadhaa. Kwanza, si mwenendo wa masalaf. Mwenendo wa masalaf wanajua maana sifa za Allah. Allah akisema yuko juu ya arshi, wanajua maana kuwa juu ya arshi, yuko juu ya arshi. Lakini yeye Imam Nawawi anaona kama madhhabu ya salaf hatujui maana ya kuwa juu ya arshi. Allah akisema yuko na mkono, masalaf wanajua mkono, tunajua maana yake katika lugha ya Kiarabu, lakini mkono wa Allah haufanani na mkono wa viumbe. Lakini Imam Nawawi anasema mkono hatujui maana yake. Ni tofauti ya tafwidh na madhhabu ya salaf. Tafwidh hii sio madhhabu ya masalaf. Lakini chetu tunakusudia nini? Imam Nawawi akadhani kwamba ni madhhabu ya salaf
akaishikilia kwa kudhani kama ni madhhabu ya salaf, na huyu ni udhuru kwake, kwa sababu kile kipindi chake maashaira walikuwa walipiga fora, walikuwa ni wengi, maneno yao yakawa ni mengi, ikawa mtu kusema uepukike na maneno yao ni ngumu. Na Imamu Nawawi alikuwa ni katika watu unajua, katika kuandika vitabu watu wako sempuli tofauti. Sempuli ya Imamu Nawawi katika kuandika kitabu, yeye alikuwa anaona weka tu, weka, yani manake zungumza, chukua kila kitu, nukuku, weka kitabu ambacho kiwe na faida tu, watu faidike, bila kuchagua vitu sahihi na vitu vibaya, vitu sahihi na vitu ambavyo si sahihi. Alikuwa yeye madhehebu yake katika kuandika sio hivyo, na masalafu wengi walikuwa na hiyo njia, wanasema kwamba shaweka hadithi acha dhaifu, basi wewe mwenye kusoma ndio inabidi umakini. Ndio maana al-Imamu al-Asnawi akampa udhuru Imamu Nawawi, akasema al-Imamu al-Asnawi anasemaje, i'lam anna Sheikh Muhyiddin an-Nawawi rahimahullah lamma ta'ahhala lin-nadhari wat-tahsil ra'a al-musara'a ila al-khayrat an جعل ما يحصله ويقف عليه تصنيفا ينتفع به الناظر فيه، فجعل تصنيفه تحصيلا وتحصيله تصنيفا وهو غرض صحيح. Yani yeye amekuwa anapenda khairi nyingi, akawa anakusanya tu kwenye vitabu vyake vitu, anakusanya ili watu wabione, kwa malengo yake ni mazuri. Walaula dhalika lam yatayassar lahu min at-tasnif ma tayassara lahu. Na ndio maana kwa muda mdogo alikufa Imam Nawawi ameandika vitu vingi, kwa sababu alikuwa anakusanya. Lakini akaja mwingine ambaye ni Ar-Rafi'i yeye